Ikulu inakuja kwa bunge inapitishwa ndani ya siji saa moja peke yake. Unaambiwa ya kwamba hakuna saa ya kuongea. Tulipokuwa kwa bunge, wakati bunge ilikuwa bunge, bill ikiletwa kwa bunge inaweza kuchukua hata siku wiki moja mzima, bill moja. Ili wajumbe wapate nafasi ya kutosha ya kuzungumza juu ya hiyo bill. Siku hizi wanaleta ma bills mbili siku moja. Wanaambiwa ya kwamba saa ni kidogo, dakika tano peke yake. Dakika tano kianza kusimama kuongea namna hii, baada ya dakika tatu taya kwanza imeanza kutoka. Dakika tano imekuwa nyekundu, kaa chini. Baada ni may the mover be called upon to reply. Wanapitisha. Bunge haina kazi. Wanapeleka Mombasa kukaa kule kwa mahoteli. Wengine wanapewa pesa kwenda Australia. Kwenda huko New Zealand. Kwenda huko Ireland na bibi yako na hata girlfriend yako. Ili mambo ipite katika hii bunge. Bunge imeshika mateka na mahakama bila Biblia imeshika mateka. Mahakama sasa wanapewa hii petition namna hiyo, wanapitisha tu. Wanapitisha tu. Kama hii kesi ya Mavoko, Kalonzo ameenda kule mbele ya mahakama. Wanakataa hivyo hivyo tu namna hiyo. Hawezi kusimamisha. Kwa sababu amri imetoka ikulu. Kule ndiye tumeenda. Na tunaendelea mpaka kule ambayo iko naitwa baba na mama. Ambaye ni mtukufu rais anaitwa mtukufu rais. Juu, juu, juu zaidi. Tunaelekea eneo hiyo. Sisi tumesema hatuwezi kukubali. Wameniambia mimi nisijamaze. Sio na mimi nisijamaze. Eh? Nisijamaze. Mimi siwezi kunyamaza. Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Maana yake Wakenya walipigania uhuru hii kwa damu mpaka uhuru ikaja. Pale tuko hapa mmesikia gavana Lenko ameongea juu ya Wamasai wameongeza Wakenya wengi zaidi. Nchi ya Masai ilikuwa kubwa kutoka kule Lotokitok, Kilimanjaro, mlima Kenya hiyo, mpaka kule mlima Elgon. Hii yote ilikuwa ni nchi ya Masai. Ukienda hivi unatoka Bungoma. Hii Bungoma ilikuwa inaitwa Bangomek Kimasai. Walikuwa naishi huko. Kakamega ilikuwa inaitwa Kakmek. Hiyo ndio namna hiyo. Hii ukitoka kule ziwa ya Victoria kule pale Jaluo na vua samaki huko, yote ilikuwa nchi ya Masai yote hiyo. Hii migori yote ilikuwa nchi ya Masai. Paka kuja pande hii. Toka pande ile Ngare Baringo. Kwanza hiko shangishu huko Eldoret. Alafu kule Ngare Baringo. Ngare Nakuru. Ngare Naivasha. Ngare Narob. Hapa hii. Yote hii ni inchi ya Masai. Yote. Lakini Masai wamekubali kuishi na Makenya wengine. Wazungu waliwavuruga. Baada ya uhuru ikaja. Na wakakaribisha Wakenya wengine kuiko pande hii. Lakini kitu tumesema ni ya kwamba heshimu haki ya watu ambao wamepata pale. Kuna wenye nchi na kuna wananchi. Wenye nchi na wananchi. Wenye nchi ni watu ambao walikuwa wasilia hapa ambao ulipata hapo. Ukiingia pale sasa wewe ni mwananchi, kaa nao kama mwananchi pamoja. Lakini usikuje pale ulete ulafi. Alafu leti mambo uchachari, kuchochora mambo pande ile na kunyakua adi ya wengine. Na vile vile usiye pale unasema sasa wewe unataka kuwatawala. Vile Lenko amesema. Ati tuhakikishe kwamba Wamasai wako na haki ya kuwa na uongozi katika eneo pale ambapo wanaishi. Sio ya kwamba wanakuja na wanatawaliwa na watu wengine ambao ni wageni wamekwenda pande ile. Hiyo tutahakikisha kwamba imefanyika.
Huyu bwana Lenku ni mtu mungwana. Anaongea kwa upole.